Mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kovenza ni mnjue wa nyiliomba kama pare bahati mnjue wa murongolo wa mesue Yasser Ali Asumani. Si fanye misomo yangu ya nsini harma ilikolea misiri na bazari msamlu. Si ja college mbweni na mitamihuli harma tila vavo tija enrebushini pre baki. Si fanya misomo ya gestion économie, si para bac plus 5 en étude ya économico gestion, yani yo misomo ya centre national de téléenseignement de Madagascar, ili amba wakopanga wantu wa ushenda wajawajere inti yao harma i développement rapide et durable ya bushini. Be wakati nako soma manana choisi se téléenseignement yo, si ono amba izimayo zozo za kukamba na hisaidiwa tonku na kujiruma na ufanya hazi. Ti represente komor service wakati ya kujabushini, ti represente komor aviation, ti harmo imisomo yo wavo, ti jatirengwa, ti ka chef de la chancellerie detache harmo konsula ya majenga. Rikava moja rifanya hazi. Tonku, na kutaha ni mwambieni amba ukalazmani ya kamba mtaspara asele wamba maishani ukamangu, maisha yoka kamangu be mwanadamu lazimani ajive nafasi ya ushinda ajirume. Tilawa tija harma inti, wakati naja harma inti, tika director general adjoint wa Ecomor Aviation, tifanya hazi na kuungia harma zinti zonti pia hakuwe implante Ecomor Aviation, muono amba ike inawiri, vuna lava avu Anisi Shamsidin, aja anome wakatalio governor mwishimiwa, anome konseye wahe wa communication na kujusha ilisha na transport. Be, vuna lava utija mwishimiwa Azali Asumani, aja nome director general wa aeroport international, wakati huo baanda mahamili, aja anome director general wa za aeroport zonsi pia. Be, vuna ja aeroport, utija tipara amba ya aeroportu, tahwenra aeroportu ne na kupashi ya taksi. Mana zitrongo kaza kanzo zuri, trongo zika harma uziro. Be, havo niji aminio, na amini na wantu ili yambadu, wantu wa hazi wakavavu, vwama teknisi walibovu ili yambadu, na wapara, sanga nye haha uwa moja, rirumie zankilizatu, richia ibi swara yatu, te aeroporu ijue ivaga, wantu wa hazi kila mta kupa, kila mta kana dhamana, akosifanya ama haba na amur, yodi yatongesa leo mavuna ya kamema harmezi aeroporu zini. Donku wavon simshemele zani mashababi mwelewe, amba musurungwa mantongo zanziro, musurungwa amba vale, kavasi mtu atujua buzdezi mfungozini katili wasi mashababi. Wavona tsanganyihe na amini amba ni kariji done rito para nati janjema. Yode halu kavasi mfungo ili amba mtu ipara hawangu. Basi vashi komo risha rongowa. Amba mtu ataha lengizi nzuzuri lazumani awane na zinyoshi. Wavona amini amba wakati ilio amba mustaha maisha mema, mustaha uzuri lazumani leo mujive mwelewa mbende ntiatu. Kavasi mtatuja iheze, narkivan vamoja, naramini amba leo ya ilimu rilionayo, nebiswara rilionayo, sawa na zao wananyatua lionazo mwenze, bavo leo halu warenga zinti zao zilio nzuzuri, rerenge nti yatu itoka nzuzuri, biidhni Allahi Ta'ala, na aminsi mwambiani, amba mashababi na muamini amba inde nti yatu. Risende vahanu rinrajipara wajeni, risende vahanu rinrajipara wantu watiti, risende vahanu rinrajipara wavungufu wakatili amba rinansi, amba rtojuar ke wantu washeo, rtojuar tukuzihe, rjuer lewa na watu hanafasi. Na mje harma inti, jirtanga njihe, runre inti yatu, wassalamu alaikum.